auhensi ya mafia plastika zile uo na uo uhensi wa hakawai kumisingi au mishingi wa Yesu wana kusus harma mishingi yo harma mako ya yo kodo vahami ya maroyana wao ya filiza wano siki mikawai na yoslame kalma la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kam karu wa yaka chujwa tesla yaduga vago na hudunga isyo shana Allah subhanahu wa ta'ala ashramini shashu lile Quran yafanyu wa tarjama nasu yiku asadza mtume Muhammad kaha urongosi na ikaha stira na ikaha takrir shwani zaki kwa islamu wa tukufu maislamu wa siri wa waishi harumabahu wa tzima yuni mana Allah subhanahu wa ta'ala nambi inna hadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun yani islamu sipia wa tukufu wa siri wa jiwaishi harumabu wa nabili moja wa jiwaishi harumamshigu moja wa jiwaishi harumabira moja wezi waisha harma shambu moja wezi waisha harma nyumba nzima wezi waisha harma dawla nzima wezi waisha harma sharash nzima yuna nuslamusa shu watukufu inna hali umatuku umatu wahia wana rabuku faabuduni imata nusi pirsa shu wawo na hikatsa nchini ni harma mwari watukufu na bigiro sipia harmo ihai hamara tuku kenyu ulovani rangalimba ibada nsiri rafadwe harmo slamu ikema vale prezamu nshuayo ewe ministri kamu nshuayo ministra mwushemo vale kima guvernere kamu nshuayo guvernere mwushemo vale kima vale direkteri au mazirdeplesha wa mamere kamu nshuayo wawa mwushemo vale wasilo zinkaramu nshuayo rosipia kasu alara mle rosipia na ikasa kara mle rosipia na ikahe jara mne rosipia na hikaya kawasi baga na farduayo hamshu baba, hamshu mama, hamumu, hamkiki, hamizango ikondisyo mbibi newe huka ne akli newe huka wakubaru islamu rosipia sifara wa watukufu na hikara haina mne watukufu na mne zara mne mbio hara karaka wa sunama objektifu orosu sanoro mehanu mne rosipia Islamu yo ni vami. Neka suraka chuka heja na itoko yo ni vami. Yari kitimu, nazo mwesipia hidu. Haina mnayo eranda masuarani sa ibanomoja. Haina mnayo eranda menjimayo jamaha nisa ibanu wa moja. Vamo zangisa hukye na kile huwa nomoro usanu nomo. Nisime hadra tukufino wani pia waringe kwenye. Wete haruma makia. Bani kila mrake televizyo. Kila mrake radio. Kila mrake jurnali. Kila mrake mfuwa faraha. Abwe telefonia he. Nazo si pia smili kuwa haruma asuna wani. Mvele he mesajin haruma anzono si pia dora haruma akumwa. Ripara wali wangi haruma isi anzono. Haruma niswa anzono. Wale fini. Wali wangi wakiparama. Wa wanfuano na hizbi ya mikira. Wane mfini, wano jiparama wanfuano na parti ya jima. Wane mfini, wane wanfuano ba wasi hini wasi wale tiwawo. Idini ya tukayarambi ya hanu watukufu. Ifo mwe mkaitela kila